uha roha bana yuroha na visage lwaji amba kuja mreda jema hatuweze sekreza enda upata ibu baswa uha mbala yakuna inda Allahi wajia kwa na uhunda utukufu usuri mwa Mungu waju uhunda udhalilifu waju uhunda udhalilifu watsopara udhalilifu mbele ya Mungu wao walaaniha waone ziumbe ziungufu harimwe dunai watukufu tisanga mjio harimwa zila aya mbili amfikiri msamweli wale kalima hilo na lamba isheleka ngabu mndu mzima abo ya paro ziona ngamni muzisoni ngabu mndu ya mndongo jizo ya paro ziona za mhundra ya santu kakweliwa ubo wanifundi ngamuafiki ukua na haramu wawo wohambwa dedo wa mungufu wa dunia ngani muzisoni nyini ngabu mndu ya mndu ya mhundra auza hundra mwananya ya wana ukabofu nono zoutabisha roho hakika wa mungufu dunia ni wani bofu na izonga zichiri timusa lesu alelonga mjongu njibu aramaze kumateni bofu mngizu au bofu gaziri hundrao au bofu kazituri hundra mtu watu alagua ka ngezijirio au zimuhundru au zihundru wandru mbuna na mbio kabofu hakika wandu wa mungufu na tena wa mungufu au kaze njema mdru ya renda zuhenda jaba kaijatosha mdru ya renda njema watuzi shukuria shawurudi watu wazila aibu zamru yoka itoshe kwa watu waibu shawotorudi watu ngu na ndrabu wardoka zamru bofundi wastahiki waparwa ahkaru nas eyakubalukana wanundo wa mungufu wa duniani ngujotia komanteri yabo yambe bofu tikubaluka wanundo wanru wa mungufu duniani wavungulo ukono haya dunia ni vanu wastahiki watilwazesheni za mndo yuzo kaburini. Ia kubaluka wastahiki watilwazesheni za mndo yuzo kaburini. Ngujo cha komanteri ya mebofu ikanda amina watilwasheni nraru. Ikanda amina watilwasheni nsanu. Haukano wanromada wa utiwanadamu. Walati hindu. Garinji yao harimazila aya. Mratu jambati lete. Ze aya za Qur'ani mbili. Ze aya zinu. Deza tsonge za shetani iblis ya lila ya shemeza ya lila halili hashemeza hashemeza halili swa fi shetani au kazi ayazinu linuka doli nubambu Mwenyezi Mungu yarinika wasi waislamu raamini Mwenyezi Mungu waislamu yezi ayazinu dazivi zinungizo harima suratu Ali Imran. Allahu akbar. Na mdonote ze khabari nzambao. Ze ayambili zinu. Ngizo harima ye Qur'an. Harima ye juzo. Ikawo. Ikaramba suratu Ali Imran. Yabo hujo kariru harima juzo ya mwando ya Alif Lam. Rila waharimwa juzo ya vilia sayakulu. Rila waharimwa juzo ya raru ya tilika rusulu. Ya waba sanga soharimwa juzo yane ya mwao lantanalu lberra. Ili mri ya registre ze rogoni zambao. Ze ayambili. Zatonge za shetwani iblisa. Ya kaulila. Ikaulinuka dumungu ya kaulini kasi wanada mura amini Mungu. Aya hizo ngizo harimwa suratu Ali Imran. Tuna registre hapo. Suratu Ali Imran. Yeshi Faransa, sura de famille de Imran. Sura de famille de Imran. Yabe mrutu jobo funtu yone sura. Yonde sura ya vili ya dunga ye. Suratu al-Baqara. Suratu al-Fatiha, alhamdulillah. Sura ya vili vavo, ya uhira suratu al-Baqara. Sura ya raru vavo, suratu Ali Imran. Yabo sati mweleza nindro, eshele mratu wabukana nsura mbuwa yesura. Ika mwelewa, tiyeje emu yabo. Harenza tu harumwezile ayabu fundi. Sati mweleza niye sura, sura tu Ali Imran. Sati mweleza niye juzo, resari ganti juzo ya mwando, 2, 3, kasari mwa, de juzo ya raru. Ya lan tanalu lbirra. Sarele wabu fundi. Ne sura iyo, yonde ya raru. Sura tu al-Fatiha, sura tu al-Baqara, sura tu Ali Imran. Ika roga yabo ngerje, sura tu an-Nisai. Ngizu batima. Risale lewa sati onozeje emuza nisotilo neze komantere. Ya tu partaje na partaje surtu ya kundeze baraka za heze ayaze. Yewa mbuna partaje haku bazinu aya linu kado. Mbukado ni kwa kado ni Mwenyezi Mungu mriye lifanya mza. Ika mbaba kwa tuunika mna kado mruto renga. Mtume sallallahu alayhi wa sallama
haelezando mreni kwa kado ni kado lujana mahaba kado kauni kama na nyumba kado yuta mahaba besho mbasti ile utumni kajabu yotota mahaba ah yotota mahaba kado haizo mrujibi ekado amrutojibi wala kado kamra ni kwa kado fatuza kado waniki wa Mwenyezi Mungu wewe mgo ndo ngurini kwa kado lio waiti mwanada muriniko waiti daika Mwenyezi Mungu ndo ngurini kwa kado lio Allah subhanahu wa ta'ala fundi yeze ayala zibi wasawarambia ila sura nejuzo rsareleo. Yerini kezila ay ariregistre. Sindoka ariregistre bay, uridi uri tafsiri yeze ayayizo. Uri tafsiri rejuwe maana heze ayayizo. Ne maana ya mbilo alinu de lekado. Nizwe masohaba wa hamba wakati za ayambili zo za juba. Masohaba wa juha wa furaha. Ekina ba Huraira, wa juha wa rambia. Yewa, sababu Huraira. Wasili ima Buhuraira. Buhuraira nungu mshanga sali tamtume. Wala haka kafiro mandweni. Buhuraira. Haka ujaya silimu. Ngeya jaya sumeze hadithi. Masohaba wanjwa kama kafiri. Ngewaka usilimu. Wanji. Basaba Buhuraira weshazi ayazinu za haja. Aa. Wambilo wa shetani nguni ilo. Aba Buhuraira rambi. Waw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 
Shetani ngulilo vema swaba mwa jivyo. Fundi eri nikeze ayambili zina. Rahani jam nikanize ayambili na mkeradhi mrejustre nrongota zinu kumena nevitfe. Zilungana ubanu tujuru. Na mbeze mrejustre zinrongo zinu vitfe ngeni mnikenize ayambili. Za tungeza shetani ya kaulila voko ilo kadungu ya rinika mwelewe maana mrani kwa lekadoiri. Rahani jasoma zisaze aya. Na mwanzo mrejustre zinrongo zinu mwambiawa. Dazibi. Hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Na mrejustri hadithi ino haba saranzi. Mwanzo mrejustri hadithi ino haba saranzi. Zabari ndi repinisyoni mna haramu wa shetwani. Rimremme kalibosh. Rimremme zumazamro. Rimfufuwe fufuwe. Rimbihe rimnike pinisyo. Ngeni jo haramu wa zila ayamdili za tsongela shetwani haka ulila. Nga rimniko pinisyo jibu fundi. Haramu hadithi ya Aba Huraira. Mtume sallallahu alayhi wa sallam haileza ukana. Haina mwanadamu ya soma aya ya sijida. Ngizo kumenane, 14 verse, arumwe Qur'an, ngizo 14. Alafo mwanzo ni mnikeni, ili mrejustre ze aya hizo. Mbria fanya zisomele wa haumaulu, zentu zinu. Ili mbria pinisione shetwani, adui wa hatu. Na haramu wa shetwani atungori zaini refanyambi, ye zaini mbaba tu adamu ya mto wa mbevoni, ya rifangile mashaka, rimpinisione mbabi watu. Alafo tibas, ranzi hokanga rjonja mbevoni. Yewa mranzi nguanzi wakango donjambewani. Na mkera dini mnikenize aya kumene mneizo vitfe. Ilize aya mbili zinu za tungeza shetwani ya kaulila. Yekori ni kwa kado ya wakawi yonde sekre za aya mbili hizo. Shanga mwanzo rimpinisyo ni mnaharama shetwani ranzi. Iliri mwoneso kana gari rohu pinisyo ni mwe shetwani ranzi. Ngeri ambe zila aya za tungeza ya lila hata. Ili rijivi waka tabungo rangamizo mnaharama. Usirizaini vanibe mungu wa rivale kado. Dali, nezi ayambili isobu mnaharamu wa shetani. Usirangamiza, tisifanya madhambi vanu, rifanya jau, rilishi kujau, nuzina, ntambo, jau, mvinyo, sijije, rifanya mbovuta, dunia nivale. Be, mungu wa rivale kado, mnaharamu wa shetani. Yonde sekre, nezi ayambili iso. Iso neza tunge za shetani ya lila nuroro shetani. Narinikwa zila aya, bofundi, mtume amba ukana, haina mna. Yaishia ya somaze aya zenu zambo sijida geze aya bokwe kamra somo mrusu judi ikati sujuda mtu ambaje mruhamba subhana rabbina in kana wa'du rabbina la mafula ikakutujwa hiyo ngojo hamba sajada wajhi lilladhi khalaqahu fashaqqa sam'ahu wa basarahu allahumma irfa'ni biha darajat waghfir li biha zallat ikakusijwe dua hiyo ngojo hamba subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ewa, safasi. Ikango juwedu wa ila, ilande njema ila, sajada waje, usuwa hangu sujudia, ye mgu ya wumba, ya nike mato, ya nika mbua, zikaza wa uso, mgu ya niheze daraja, ya ntukuza nsamhe madhambi. Yoduwa mtu mevumbua, sajada waje, lelathi khalakahu, lelathi khalakahu, fashaka samahu, wabasarahu. Eka mbojwe ya utosome doye. Beka kusijua ngojo some aya Qur'ani mnyezi mge hamba. Subhana Rabbina, inkana wa'du Rabbina la mafula. Eka kusijue aya iyo, utohamba subhana Rabbiyal a'la. Wabihamdi.
zi aya hizo mtume sallallahu alaihi wasallam hambaukana rahane jamnikani zila aya mbili ngamwanzo ni mnikani zinu mdra justre vite zi aya zi 14 verse mtume hambaukana haina mdru ya soma aya bali ya sijidi ya sujudi kausomo aya nzima kuhu sujudi nikango somo ava huwasulize aya hizo kusujudi basi shetwani ya ushe meheza shetwani ya ukoza ya ushe meza renge kafado jiholelea ye hamba waili shetwani eti hida zida ya ngamkozo urende tambilwa msujudie Mwenyezi Mungu amba nisujudie Adamu tiharaya tambilwa mtu akamja mroni mwanadamu tola hasomo aya hasujudi hasa hanzishiwaye mbevo ngamkozo jusa shayutu abo gontabishu shetani ushemeza ngamkozo narama shetani wuf namurajistre za aya hizo mle umrazi soni mbavya sujudi ya umaudu namurapini soni marama shetani halafu wanzi warumandu wa mbevo bangoshu mtumede haba Allahu Akbar mtume haba ukana eka husujudi husomoze aya hizo Haini ayabo wa iwasuli wa isoma, wa sujudi, shetwani ngulilo, ngushemezo, ngurengo kafaji kaza wa itajuu, hado shemeze, maver, nisikoza, isumia, manatamu wewe, imisa shitwa favo, nisikoza. Yurande ukozao, wala hamilwa, hasomu Kur'ani, hasujudi ya Mungu, tola hanzi waru mwandu wa mbevoni, nge usijidani, tola mkutukuziwa, mimi shetwani tambilwa msujudi, tiharaya, tambilwa nga mwondo mroni, jusasha yutuwa banga mkozo mtabiwa, mtuanza ni wanevu wa sujudi, haya hizo, jusa, shetwani utabia. Hizo, ekanda mi, mnarama shetwani na kozi. Fundi, eri nikezi aya hizo vitfe, ujauri nikezi la aya mbili, hauka hizo nizorilinda uswafi ze sekre, ze aya mbili za tungeza shetwani ya kaulila, ikaw iloka doraniki wa sontipia. Eri nikezi aya hizo. Na mwendo vitfe, bismilharumaze aya hizo, mnike ni haraka, ngabo aya iliyo harimwa sura turadi, na mrejistre. Verse iliyo harimwa sura turadi, ye verse, ngamandi so mwandoni, ye mwando suratul araf. Mbezone ndivitfe. Mwanzo mdado tia kumantari manzi. Zi aya ngizo kumenane. 14 verse. Zi aya hizo ngizo harumwa sura kumenane. Kabati aya yabo ilo harumwa sura nzima. 2 verse. Relewa. Zi aya hizo kavu aya vavo ilio harumwa sura moja. Be, zi harumwa sura difference. Sura kumenane, 14 sura. Haina sura rungione aya nzima hawa. Ya wongo tosome aya hiyo usujuti. Ikautosoma avaba la usoma de verse ava umuhimu ni aya ikautosoma aya usujudi babas ngotwanzi waru mwandu wa mbevoni wakubali wasujuda Mungu shetani hakabwa doshe meza yekoza vahei amba jusa shaitoba mkozo ngotoka unja mbevoni hamilo usome Qurani usujudi ngonjo mbevoni mi shetani ngamjomroni ngamkozo jusa shaitwa jusa Abotu yojibwe kamru hanyama wungu sujudi ya renge mna 2 minuti mbabi. Ilimru ya mpini siyo ne shetwani. Nara mwakea wadwe shemeze. Jusa shtosha hoyo. Nisikoja shetwani vani. Usingi ya pevoni mimi vani moroni. Tujo jibwa kamru asomuze aya hizo. Hukabu ngo hundro faida ndara. Turwa. Ngo hundro ze ajiri za he ayabu wasoma. 2. Nguanzishi okawe mru wa mbevoni. Yewa. Nguanzishi. Usandishi okawe mru wa mbevoni. Kutusha kwa shetani ngwambu, uka mwanada mutsola hamdilwa sujudi, hasomo aya hasujudi, ngunjo mbevwe. Wanzi, kangunjo mbevwe. Yondi haditha mtume, uwa mloka, sajata binu adab, falahul janna. Ngunjo mbevwe, hanzi waru mweliste hamdilwe. Nye faida ya raru, shetani ngunkozo. Ngutabihwa ngulilo, alafu ngutabihwa swafi. Ngukontiwa ntablo li ngutabihwa bat. Mpaka ujusa shetani ngutabihwa bat. Mpaka ujusa shetani ngutabihwa Basi bonse baba hanga mrespire. Eka usujudi utabia bari. Aya, fundiri nikeze verse hizo. Numero verse, armaze aya kumena nina hizo, ilimjo nda haraka, armaze la aya, suratu ya mwawo yohamba suratu al-Araf. Aya ya mwando ngiyo harima suratu al-Araf. Premier verse, suratu al-Araf. Namanzi ya, suratu al-Araf. Ye verse numero 206. Sebo, samrenge. Kamu ndarumwe numero 2. Mwanzo nende vitu fiharaka, ili, irijonja rumazila ayambili za tungeza shetwani, ya kaulila wazadzuba, hauka ilo ndilikado mnyezi munga kaurinika, sonti pia haina mga rengeze ayambili hizo, ya zigarde horohoni, ya zihifadhi rangu leo, yonde seka na nzoni toosu kwa leo za ayambili hizo. Shara hara jawasuli za ayambili,
yani mnikonize plus 14 za mbao sijida ikaweka huyu somo aya nzima ya sujudi mranzi ho harimwe list ya wandu wa mbeboni yewa usitulu harimwe list ya wandu wa mbeboni kausomo aya ya sujudi Allahu akbar besho ngawe hosolani yewa memu ngawe hosolani mbrutu wa sujudi ya rida juha continue sola yewa memu uhimi ngo somo ngawe hosolani ikausomo aya hizo kujuzia na malango somo unyame usujudi urde ujue ukontinye hosoma ewa kuna unyama ruku wakia rukura kajati shaizo ayabuka uhambileka usujudi nguzo tular mwilista hondro mbewani zima shetani kukozo mkushe mezo ukaya wewe nijushi yebanga mkozo ayaya nilishe nisikoza ayaya shetani mwaramu haizo verse hadani tumabene kangi warma suratul araf suratul araf ye verse numero 206 C'est bon, ça règle le fond. Je répète, ok. 206 surat al-Araf. Verset Yabili, il y a des vite fait. Verset Yabili, surat al-Ra'd. Surat Yabili, il y a Yabili, il y a Harima surat al-Ra'd. Deuxième verset, il y a Harima surat al-Ra'd. Alif la mimra, il y a Harima surat al-Ra'd. إلى سورة الأعراف إلى ينديس ألف لام ميم صاد شلم راتو جنبك تويلوا إلى سورة الأعراف إلى 206 من روني وهي سورة كوسيتها ينديس ألف لام ميم صاد بينو يفسينو سورة الرعد سورة الرعد يفرس نمبر 15 أي يبيلي يهانغ يهارم سورة الرعد سورة الرعد verset numéro 15 chakerin do somaz ayashaleye ikamrenda buwa tjo trompe he numéro mra somwin roji e wajo kanjema yakubalingu jo chajewala ikati fumbe numéro kairin somme ayaso fumraishie shele kamrenda trompe he numéro mra buwa ayin roji shamugo tamba shein tida ila fundi ya soma enamna fundi ya soma tida ila ungojo angalashe da inu ilo soni ba inu ilo fundi ya soma abunga mra jezo nandis ya numéro 1 amdobezwe ni bezwe ndi haraka ye numero 1 harumaze aya zinu ze aya 14 zinu ye numero 1 suratu al-a'raf numero combien numero 206 aya mbukan innal ladhina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an 'ibadatihi wa yusabbihuna wa lahu yasjudun mnyezimu kongo lezo kana hakiko wandu waloho usoni mwa mnyezimu onde malaika waloho mbinguni wala rumaze amreza mnyezimu nguwa vumbu wao mnyezimu wakwa dota kabari wao alafungwa sujudi yao raho wango ndo wa sujudi unjo harumwe listi ya hezi umezi zitu kufwezo yewa yundi mana hao kwa saralewe aya mwando hili imana usujudi yao wala doka yu mgungwa mbokana ye watukufu ni malaika waloho soni mahiho harumaze malaika wa royal arshi walo mbinguni Mwenyezi Mungu wati wajewiri alafu wasujudia apa ho wongo ndo wasujudia uli utilo harumu watukufu Mwenyezi Mungu ya watukuza ujunjwa mbeboniho de maana usujudwe aya hiyo uli utilo harumu list ba ngo pesa usujudi subhanarabbil ala kato utilo harumu list ba heshe twani ngukozwe ngoni kutabishwe ngonjo mbeboniye mitambilan sujudi nje sujudi yo de aya mando ile sati somo shele numero 2 da yini lo harumu surat al-a'raf futi ambezulende ze aya nzitimizi haraka beshonga waja bofu utifanya haraka she lazima ndio avance vite fait ile ndio wasuli zile aya mbili za tungeza shetani ya kauli la ukabundo kwa le secret za aya mbili na zinu tuna kujua nzira yewa ukazi ngara nzo sonsi pia ni mrunge na mso afoda hon na kumkini shia katu dozi fanya za ndongo hizo yewa ingombo mrajo ishia ya adui yu shetani mrungu mtabisho mratifanya mrungu fanya mratabisho shetani mbili mranzi waka mrungu njombe bwani atsiba mratulo rimo watu kufubu funti am josephan ndoka zaya zine somane sujudi am josephan am jo kanga bonro lo yabo watu fanya intikadi swafi je sais bofwa watu fundi endelea deni si jo watu wa watu fanya intikadi swafi ili wamtabishe wamone sema ondo tu shetani nitaswiri ba fwa watu bavo watu kusudi wafanye maondo tu wazifanyezo 14 mara moja ili wamone sema ondo tu shetani amesiri kataba ndoleya walona rancune leona mnaharama shetani haukangwa ngwangwa joka shetani tsindo kamisiri kanga bandole yabo surtu votu madzadze vavo wanaraji na shetani mnaharama iblise na mnapotezo wana yangamiza wandu amesiri kanga tujoka urengaze aya zinzo 14 mria kensiba la yasomea mwandu mrasu juni ya bakibala hata shetani mnaharama ngukozo ndo ajue yewa
nasomea kiti mrasu ujui. Mara Mungu kosi. Yani, yosiri. Alaya, yosiri. Wawati ya wawati ukusuni. Watoto tabisha mnara mwa shetani. We mpini siyo. Shetani yeshe.